Hello mambo vipi wapenzi, karibuni sana kwenye video ya siku ya leo. Siku ya leo naonesha jinsi ya kutengeneza hair mask ambayo inakusaidia katika ukuzaji wa nywele zako. Na tunahitaji hivyo vitu vyote unavyoviona hapo: parachichi, tunahitaji asali, tunahitaji ndizi moja, tunahitaji ndimu na tunahitaji yai. Hii hair mask inaweza kusaidia hasa katika kama nywele zako pia zinaweza kuwa ni kavu, zinahitaji unyevu. Na pia tukiweka pale yai inaenda kusaidia nywele ambayo ni nyepesi. Tuseme kwamba nywele yako wakati mwingine inaweza kuwa nyepesi ikatike, ni kwa sababu wakati mwingine inakosa protini. Kwa hivyo ndio maana tunaweka yai linasaidia katika kuweza kuipa nywele yako protini ambayo inahitajika. Na mimi ninaweka ndimu kwa sababu ndimu inasaidia ngozi yangu ya kichwani. Yaani kama nikiwa na tatizo lolote la kuwashwa kwa ngozi, ndimu hiyo itaenda kunisaidia. Na pia naongezea mafuta ya castor oil. Nyie wote kama umekuwa ukinifuatilia kwa muda sasa, unajua kwamba mafuta ya castor oil mimi nayapenda sana. Ni mafuta mazuri katika kuotesha nywele na kujaza nywele. Ile nyeupe ni mafuta ya nazi nimeongezea. Kwa hivyo unaweza ongezea mafuta yote ambayo unayo. Yaani mafuta yanaenda kusaidia kuweza kutia unyevu kwenye nywele yako. Nywele ni mafuta jamani. Ni mafuta. Yaani kando na kuweza kuitunza vizuri, kuhakikisha kwamba haikatiki, unyevu nini, mafuta. Kwa hivyo baada ya kublend kila kitu, maski yetu ndio hiyo inakaa hivyo namna hiyo, line kabisa. Na hapa nilisha shampoo nywele yangu. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapaka hii maski kwenye nywele ambayo ni safi. Nywele ambayo umeishampoo vizuri. Unajua ukipaka kwenye nywele ambayo ni safi, yani hiyo maski nywele yako itaweza kuifyonza vizuri kwa sababu hakuna kizuizi chochote. Na unajua nywele yako ikiwa chafu inazuia, ule uchafu unazuia nywele yako kuweza kufyonza maski vizuri. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaishampoo nywele yako, unaichambua vizuri na ndio unapaka hii maski. Kwa hivyo kama wewe unanitazama hapa kwenye TikTok, na kuomba ukaweza kubofya pale juu alama ya jumulisha, unanifuata pale chini kuna like, ukaweza kulike video. Haya, unateremka pale chini, hapo katikati una komenti, uniambie je, umewahi tumia hii maski au ni mara yako ya kwanza kusikia hivi, au labda una swali lolote, na kuomba ukaweza kuuliza pale kwenye comment section, na mimi nitaweza kupa mrejesho kuhusu swali lako. Na pia ukisha komenti, kuna pale sehemu ya kufavorite hii video, ukaweze kuifavorite. Na pia kuna sehemu ya kuweza kushare na watu wengine, ili pia watu wengine wakaweze kupata haya maarifa ambayo yatawasaidia katika utunzaji wa nywele zako. Na pia mimi nipo katika mtandao wa YouTube jamani. Kama wewe haujanifuata, link iko pale kwenye bio yangu ya TikTok. Na kuomba unaweza kwenda pale, unabofya pale, ile link inakupeleka kwenye YouTube channel yangu. Na pale kwenye YouTube channel yangu pia na kuomba kaweze kulike video, kukomenti, na pia ukaweze kubofya sehemu ambayo imeandikwa subscribe. Kuna kitufe kimeandikwa subscribe pale, unabofya pale ili YouTube watakuwa na kujulisha wakati nafanya nini, ninapakia video mpya. Kwa sababu mimi napakia video mpya kila wiki. Yani haya maarifa yasije yakakupita. Unajua kwamba mimi ninapenda sana nikiwaonesha watu kila ambacho ninafanya na nywele yangu. Kwa sababu gani? Najua kwamba watu wanakuwa na changamoto mbalimbali katika kutunza nywele zao. Kwa hivyo chochote ninachokifanyia nywele yangu, yani vitu ambavyo nimekuwa nikifanya hadi nywele ikafika wakati huu, yani
mimi, inanipa faraja, inanifurahisha mimi, inanipendezesha mimi kuweza kukuonesha wewe kila ambacho nafanyia nywele kwangu. Kwa hivyo na kuomba kaweze kufanya hivyo hivyo. Sawa, kama una swali uniulize. Kwa hivyo hakisha kwamba unapaka hii mask vizuri, alafu hakisha kwamba kila nywele unapata hii mask, na pia unachana nywele yako vizuri. Na namna ya kuchana nywele yako vizuri, hakisha kwamba unaanzia huku mwisho inchani mwa nywele, unachana ukirudi nyuma ukienda kwenye mzizi wa nywele yako, kwa sababu ukianzia kwenye ngozi ya kichwani utakuwa unaweka pressure, na kule kuweka pressure kwenye ngozi ya kichwani kunaweza sababisha nywele nyingi kuweza kunyofoka. Na ndio maana tunaanzia huku mwisho inchani kuweza kufanya nini, kuweza kuchana nywele yako. Na baada ya kupaka nywele inakaa namna hii. Kinachofuata ni kwamba mimi hapa nitaifunga nywele yangu vizuri, nitaifunika na ile kofia ile ya nylon vizuri. Alafu kama unaishi sehemu ya jua, unaweza kaa nje kwa muda wa dakika 30 au unaweza fanya shughuli zako, kwa sababu lile joto lenye linatoka kwenye juani litasaidia nywele yako kuweza kufyonza hii maski. Na kama una sehemu ambayo unaishi hakuna jua, unaweza tumia steaming cup kama mimi. Wakati nilikuwa nasubiri dakika zangu 30 ziishe, mimi hapa nilikuwa nasoma neno la Bwana, nilikuwa nalisha nafsi yangu, roho yangu. Kwa hivyo unaweza tafuta shughuli yoyote wakati unasubiri dakika zako. Kwa sababu wakati unasubiri dakika zako 30 zikaize kuisha. Baada ya hapo nilienda nikasuuza nywele yangu vizuri, alafu nikaweza kuinyosha kwa kuichana. Unaona sasa nywele yangu inakaa hivi. Kwa heri, nawapenda.